Bwana Roho yako mtakatifu akatie ukatuongoze ukae pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho mfalme. Asante Mungu kwa utakwenda kuyaratibisha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Hallelujah. Basi tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi yenye uhai. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu, asante. Hallelujah. Makofi ni ishara ya kwamba nyumba ina uhai. Amina. Na kwamba watu wako vitani na wako tayari kuingia kwenye vita. Amina. Leo ni tarehe 21 mwezi wa kwanza 2021 na maombi yetu ni kwa ajili ya uamsho wa kutangaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na tukiangalia kwenye ule mtiririko wa maombi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, amina. Tulikuwa tuna maombi ambayo ya kuwafungua watu waliofungwa kwenye vifungo mbalimbali. Tukasema walio kwenye mapango, walio kwenye viungu, walio kwenye vibui wachomoke. Amina, wakamjue Yesu. Kwa hiyo tuliwafungua wale watu, lakini tunahitaji sisi wenyewe kusimama ili wale watu wapate kumjua Kristo. Amina. Lazima injili iende. Lazima tukatangaze injili na watu waweze kufunguliwa, watoke kwenye magereza ambako wamefungwa, watoke kwenye vifungo mbalimbali. Lakini hii ni wajibu wa mimi na wewe, ambao tayari Yesu alishatuambia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa amefanya nini? Ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake tu hiyo ni sharti la msingi kwa kila aaminie, na kila aliyeokoka tuna sharti la kuhubiri habari njema. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba, lakini pamoja na kwamba tunakwenda kuwaombea ili watu waweze kufunguliwa na waweze kumjua Kristo, na sisi wenyewe kwenda kutangaza injili, lakini pia tumuombe Mungu atusaidie kuwalea wale ambao wamefungulia, wale ambao tunawaombea, wale ambao tunawapa wanakata shauri na kuingia katika neema ya wokovu. Tuna wengi ambao tunawaombea, lakini katika kuwalea imekuwa ni kazi, wengine wanapotea huko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapotea. Kumfuatilia mtu ni kazi. Amina. Kumfuatilia mtu ni kazi, lakini tunahitaji neema ya Mungu itusaidie. Tutakapoenda kuomba Mungu neema hii ya watu wafunguliwe waokoke, lakini pia tutamwomba Mungu atusaidie namna ya kuwafuatilia ili waweze kudumu katika wokovu. Ukijiangalia tu mwenyewe jinsi ulivyookoka, kuna watu walikufuatilia. Kuna wengine hata leo tusingekuepo tukatoa ushuhuda, lakini kuna watu walikuwa wanafuatilia, wanapiga simu, unaendeleaje, unafanyaje. Ndivyo ambavyo tunatakiwa sisi tufanye kwa ajili ya hao watu waweze kumjua Kristo na waweze kusimama katika neema ya wokovu. Amina. Basi tutaanza na yale maandiko ya msingi kabla tuingie kwenye maombi. Biblia inasema kutangaza injili kwa watu wote ndio mapenzi ya Mungu. Katika kuzaliwa kwake Yesu, malaika walitangaza ujumbe ambao ulikuwa ndio maono na kusudi la Yesu kuja duniani. Neno linasema malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema, furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Yeye ni mwokozi wa watu wote, wa watu wake na dhambi zao. Alikuja kutafuta na kuokoa wale wanaopotea katika dhambi. Alipoanza kazi rasmi, Yesu alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Habari za Yesu ndio habari njema inayosababisha furaha kuu kwa wote wenye huzuni, magonjwa na adha mbalimbali za maisha. Yesu alipokuwa anaondoka, aliwaagiza wanafunzi wake akisema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tena akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
Watashika nyoka, hata wakinywa kicha kufisha kita wadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu wagonjwa nao watapata afya. Baada ya agizo hilo, Biblia inasema, nao wale wakatoka, wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao, na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Tena akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa, kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Habari njema ni habari za Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu na ambaye sasa yu hai. Ni habari za ushuhuda wa matendo yake makuu na wokovu unaotokana na kumwamini yeye. Kumwamini yeye ni tendo la imani ambalo linamfanya yeye aminie kuwa mtoto wa Mungu. Kumwamini Yesu ni tendo la imani ambalo linamfanya yeye aminie kuwa mtoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndo wale waliaminio jina lake. Habari njema huwabadilisha wasioamini kuwa waaminio. Kutokuamini ni dhambi inayomsababisha mtu hukumu, inayomsababisha mtu hukumu. Ushahidi wa kwamba Yesu yu hai na anaokoa unaambatana na uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu anayedhihirika kwa uponyaji na matendo ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapozungumzia habari za Yesu Kristo, amina, ambapo tumesema kwamba tunawafanya wasioamini kuwa waaminio, amina, na kwamba kazi kubwa ambayo tunaye ni kumtangaza Yesu Kristo, ya kwamba Yesu Kristo yu hai. Yesu Kristo afanya nini? Anaokoa, amina. Lakini anasema kwamba tunapomtangaza Yesu Kristo yu hai, Yesu Kristo anaokoa, lazima tuambatane na ile nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu, itakayoambatana na nguvu ya uponyaji na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba vile unavyomtangazia mtu kwamba Yesu Kristo yu hai, Yesu Kristo anaokoa, maana yake kwamba aone kabisa Yesu Kristo akijidhihirisha kwenye maisha yako binafsi. Kwa sababu unaweza kumwambia mtu Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo yu hai. Je, yu hai kwenye maisha yako? Unayo sababu ya kumtangaza Yesu Kristo kwenye maisha yako? Mtu anapokuona kwamba je, anamwona Yesu Kristo anajidhihirisha kwenye maisha yake binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kusema kwamba mimi labda siwezi kwenda kukaa sokoni kuhubiri watu. Lakini je, maisha yako binafsi yanamhubiri Yesu Kristo? Na hicho kitu ambacho kila mtu anapojitafakari kwamba mimi nimeokoka, kama hivyo alivyosema katika Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Je, Yesu Kristo anajidhihirisha kwenye maisha yako? Je, matendo yako yanamdhihirisha Yesu Kristo? Eneo lako la kazi, watu wanajua kwamba wewe kweli umeokoka? Ukitembea kwenye daladala na kikatokea kitu pale, ni kweli mtu anaweza kusema huyu mtu kweli ana Yesu yuko ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyomtangaza Yesu Kristo. Lazima tuambatane na ile nguvu ya Roho Mtakatifu anayejidhihirisha katika uponyaji na nini? Na miujiza. Ndivyo watu wanamjua kwamba Yesu Kristo tunaye. Amina. Sema, Yesu. Naomba ujidhihirishe kwenye maisha yangu. Yesu. Ninaomba leo ujidhihirishe kwenye maisha yangu. Ujidhihirishe kwenye maisha yangu katika ishara na miujiza, katika uponyaji wa aina mbalimbali kwenye maisha yangu. Bwana Yesu. Haleluya. Sema kwa kumaanisha, amina. Sema kwa kumaanisha, ndio tunaenda kwenye nini? Kwenye maombi. Yesu Kristo ajidhihirishe kwanza kwenye maisha yetu. Haleluya. Yesu. Naomba ujidhihirishe kwenye maisha yangu. Yesu. Yesu. Naomba ujidhihirishe kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Haleluya.
Yesu alituagiza kuomba ili apeleke watumishi shambani, alisema. Akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno. Haleluya. Naomba tusimame, amina. Baba, ufungue macho yetu ya rohoni ili tuone waraka wa kupeleka injili kwa watu wasioamini kama vile wewe unavyoona. Baba, ufungue macho yetu ya rohoni ili tuone waraka wa kupeleka injili kwa watu wasioamini kama vile wewe uonavyo. Baba, neema yako iliyo kwetu ambaye ilituvuta kwa upendo hata tukaokoka, itusaidie kuwa na nia ile ile iliyokuwepo ndani yako ya kupeleka habari njema ulimwenguni mwote kwa haraka. Bwana Yesu, injili yako ni ya haraka tangu kufufuka kwako. Bwana Yesu, injili yako ni ya haraka tangu kufufuka kwako. Wakaondoka upesi kutoka kaburini, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Tena wakatoka nje, wakakimbia kutoka kaburini. Baba, utusaidie kuona mahangaiko na masumbufu yanayowapata wanadamu wanaotuzunguka ili tuinuke na kudhihirisha kwako upendo wako, uponyaji wako, amani yako, furaha yako na wokovu wako. Tunakwenda kumwomba Mungu. Injili tumesema ni injili ya nini? Ya haraka. Lakini Mungu atupele neema ya kuona huruma ya wale watu wasiofanya nini, wasiokoka. Maelfu ya watu wanapotea. Tumwambie Mungu atusaidie asipotee mtu. Amina. Kama mimi nipo ambaye nimeokoka, Mungu anisaidie asipotee mtu ambaye akaenda shimoni sijamwambia habari njema. Baba, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako jioni leo kama kanisa Bwana. Baba, tunaomba utupe roho ya wepesi Bwana, ili Baba tuone huruma fame kama vile ambavyo Mungu unavyoonea huruma wale ambao Bwana wana dhambi. Jehova, tupe neema kama kanisa Baba, tusaidie kama kanisa Baba, tuone ile huruma Bwana ya kuona wale watu ambao wanapotea Bwana. Baba, asipotee hata moja Bwana, bali Mungu katupe neema fame ya kwenda kupeleka habari njema. Umesema habari njema ni ya haraka. Baba, tupe utayari Bwana wa kwenda kwa haraka kupeleka habari njema, ili watu wako wafunguliwe, ili watu wako wawekwe huru waliokuwa kwenye magereza mbalimbali. Baba, tunaomba uwafungue. Baba, tunaomba uwafungue. Baba, tunaomba waweke huru Bwana. Baba, wako wenye vifungo mbalimbali Bwana. Baba, tunakuja mbele zako kama kanisa jioni ya leo. Baba, tunaomba utupe roho ya utayari Bwana. Baba, tupe spidi ya haraka ya kwenda kupeleka habari njema kwa kila amini Bwana, kwa kila asiye kuamini wewe Bwana. Baba, tukapeleke habari njema ili watu wako wakakujue. Tukapeleke habari njema ya kwamba Yesu unaokoa, ya kwamba Yesu yu hai, ya kwamba Yesu anaishi milele, ya kwamba Yesu ni mponyaji, ya kwamba Yesu anatenda miujiza. Baba, ukatusaidie Bwana tunapopita kwenye mitaa. Baba, ukatupe waraka wa kupeleka habari njema tunapopita sokoni Bwana. Baba, ukatupe waraka wa kupeleka habari njema tunapokuwa kwenye vyombo vya usafiri. Baba, ukatusaidie tukaseme neno Bwana. Baba, ukatusaidie Jehova. Baba, ukatupe roho ya huruma ambayo Bwana ilikuwepo kwako hata ukamtuma Yesu Kristo ili aweze kutuokoa. Baba, ni roho ya huruma ambayo Baba ulikuwa nayo.
Jehova, iyo kusababisha ukaniokoa, iyo kusababisha baba ukaniokoa Jehova, baba ile roho yako ya upendo, ile roho yako ya upendo Bwana, baba weka ndani yetu, weka ndani ya kila moja, weka ndani ya kila moja, achia roho ya upendo ndani yetu, achia roho ya upendo ndani yetu, ya kuwapenda wale ambao Bwana, bado hawaamini mfalme, wa kuwapenda wale ambao Jehova, wamerudi nyuma Bwana, wanatembea katika dhambi, wanatembea katika uovu, baba ukatupe roho ya upendo, kwa ajili ya kuwapenda, ili wasipotee, ili wasirudi nyuma, ili wasiangamie, baba ukatusaidie, baba ukatuwezeshe Bwana, maana wako maelfu wanapotea, wako ndugu zetu wanapotea, baba ukatusaidie, baba ukatuwezeshe, weka roho ya utayari ndani ya kila moja, weka roho ya utayari ndani yetu, weka spidi ya haraka Bwana, tukapate kukimbia Jehova, na kupeleka habari njema, kwa kila asiye kuamini wewe mfalme, hori andaraba kuriende raba sikarabo, riandarabo sakarabo shantarama, riandarabo sakarabo shantaraba seke, baba kama vile watumishi wako wanafunzi wako Jehova, waliposikia habari njema, walikimbia kupasha habari mfalme, baba na sisi tunayo habari njema leo, ya kwamba Yesu anaokoa, tunayo habari njema leo, ya kwamba Yesu anaponya, tunayo habari njema leo, ya kwamba Yesu anainua, baba tupe roho ya utayari, ya kuwafikia watu wasiokuja wewe Bwana, tupe roho ya utayari, ya kusema na watu Bwana, tupe roho ya utayari Jehova, kwa ajili ya wokovu Bwana, kwa ajili ya watu wanaopotea, kwa ajili ya watu waliokosa tumaini, kwa ajili ya watu wenye vifungo mbalimbali Bwana, baba utuwezeshe, baba utusaidie Jehova, baba ukatupe neema, baba ukatusaidie Bwana, baba ukatuwezeshe kama kanisa, ukatupe roho ya utayari Bwana, kwa ajili ya kukimbia Bwana, na kwa ajili ya kusema neno lako Bwana, ili watu wako kapate kufunguliwa, watu wako kapate kuokolewa, watu wako kapate kuokolewa Jehova, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, rianda rabo seke rebo shanta raba, rianda rama saka rabo shende rebo kuriende rebo sika. Baba, baba, utusaidie kuona mahangaiko na masumbufu yanayowapata wanadamu wanaotuzunguka, wanaotuzunguka, ili tuinuke na kudhihirisha kwao upendo wako, uponyaji wako, amani yako, furaha yako na wokovu wako. Baba, unipe neema ya kuinuka na kukudhihirisha wewe kwa watu wanaohangaika na masumbufu mbalimbali ya duniani. Baba, ututie nguvu kwa roho yako Mtakatifu ili tutekeleze agizo lako la kuwafikia watu wote na neno lako lililo hai. Baba, ututie nguvu kwa roho Mtakatifu ili tutekeleze agizo lako la kuwafikia watu wote na neno lako lililo hai. Utupe ujasiri, utupe ujasiri wa kulisoma neno lako na kulihubiri bila uoga, bila uoga. Baba, uniwezeshe niwe na ujasiri wa kulihubiri neno lako bila uoga. Utuwezeshe kuona miujiza iliyoko kwenye neno lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme kitu katika hii eneo, amina. Yaani katika vitu vyote tunahitaji roho ya ujasiri. Kuna wakati ambao unaweza ukaenda hospitalini ukamwona mtu ambaye yuko kwenye hali mbaya. Amina. Na unapomwambia kwa habari ya neno la Mungu na wokovu, wakati mimi mwenyewe unaweza kuwa na hofu ndani yako, namna gani unaweza kusema naye? Bwana Yesu asifiwe. Namna gani unaweza kusema naye? Lakini Roho Mtakatifu akitupa ile ujasiri, tunaweza kusema na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusema na kila mtu. Kuna wakati ambao Mungu alinipa neema, nilienda Ocean Road, amina. Lakini kakuta watu wako kwenye, yani ile critical condition, ile hali nini? Hali ile mbaya. Amina.
Lakini mwingine unatamani kumwambia neno anasema kwamba mimi ni Muislamu. Amina. Lakini kwa hali aliyokuwa nayo anamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anamhitaji Yesu. Lakini unapokuwa na ujasiri na Mungu ukimwomba Mungu naomba unipe ujasiri. Mungu kweli anaachilia ujasiri na unasema naye. Na naamini kabisa unaposema naye Mungu anafanya nini? Anamfungua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo unapoenda kumhudumia mtu hata wakati mwenyewe kwenda kumtembelea mtu nyumbani kwake kwa muona mtu yuko kwenye hali mbaya au hali yote ile. Lakini Mungu atupe ujasiri wa kusema ni wangapi tunawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao tunawaacha? Ni wengi tu ambao tunawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari tu, yani tafakari tu. Ukitafakari ni wangapi tumewaacha? Amina. Ni wengi tumewaacha, ni wengi tumewaacha. Mara ngapi tumeenda hospitalini kumuona mgonjwa wako wewe anayekuhusu? Umewahi kuona kuana, umewahi kusumbuka ukawa na ile mfadhaiko ndani yako ukasema haiwezekani. Nitapita kwa huyu, nitapita kwa huyu, nitapita kwa huyu, nitaenda wodi lile. Ni mara ngapi tumefanya? Wakati mimi hatujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafanya. Ndio hapo tunaposema kwamba Mungu atupe roho ya huruma. Mungu atupe roho ya huruma wako wanaoteseka ambao wanamhitaji Yesu Kristo. Hata dakika ya mwisho mtu anamhitaji Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za mtu mwambie Mungu nipe roho ya ujasiri. Wewe mwenyewe binafsi unajua ni maeneo gani umekwama. Mungu naomba roho ya ujasiri. Amina. Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Baba ni maeneo mengi tu baba nimeshindwa fame. Baba kuna mahali ambapo nimeshindwa kusema neno lako. Baba kuna mahali ambapo tumeshindwa kutangaza injili. Lakini jioni leo baba tunaomba roho ya ujasiri. Baba tunaomba ukatusaidie. Baba tunaomba ukatuwezeshe. Baba tunaomba ukatushike kwa mkono wako Jehova. Baba tunaomba ukatusaidie Bwana. Wako ambao wamekufa Jehova, lakini hawajasema na neno Baba. Hatujasema neno nao Jehova. Baba tunaomba utusaidie jioni ya leo. Baba tunaomba utupe roho ya ujasiri. Baba tunaomba utupe roho ya ujasiri Baba ya kusema neno moja tu Bwana, ya kutangaza injili kwa watu fame. Wako ambao wamekufa Jehova. Ori karabo shantaraba kurenderebo. Rikarabo santaraba kurenderebo sika. Rikarabo santaraba kurenderebo. Riandaraba sika rabo shantaraba. Riandaraba kurenderebo sika. Ori andaraba kurenderebo sika. Wako ambao wamepotea. Wako ambao wamepotea Baba. Lakini hatujasema nao neno mfame. Ori karabo santaraba kurenderebo. Riandaraba saka rabo shantaraba. Baba tunakuja zako kwa moyo wa toba. Baba tunaomba rehema. Baba tunaomba msamaha Jehova. Baba ukasamehe kanisa. Baba ukasamehe kanisa Jehova. Ori karabo shataraba kurederebo. Riandaraba kurederebo sika. Riandaraba kurederebo sika. Riandaraba kurederebo sika. Wako ambao wamepotea Jehova. Wako ambao wamekufa Jehova. Lakini hatujasema nao neno. Baba mchana leo tunakuja mbele zako. Tunaomba rehema mfalme. Baba tunaomba toba. Tunaomba ukatusamehe, ukaturehemu Baba. Pale ambapo hatujasema neno lako. Baba ukatusamehe. Baba ukaturehemu kwa damu yako ya thamani Bwana. Baba achia roho ya ujasiri. Achia roho ya ujasiri katikati ya kanisa. Achia roho ya ujasiri katikati ya wamama. Achia roho ya ujasiri katikati ya wababa. Achia roho ya ujasiri katikati ya vijana. Achia roho ya ujasiri katikati yetu Bwana. Ori karabo santaraba kuriendelebo. Riandaraba kuriendelebo sika. Riandaraba sakarabo shantaraba. Riandaraba kuriendelebo sika. Baba achia roho ya ujasiri. Achia roho ya ujasiri Jehova. Achia roho ya ujasiri ndani ya wamama. Achia roho ya ujasiri ndani ya vijana. Achia roho ya ujasiri ndani ya wababa. Achia roho ya ujasiri Baba. Tukasebe neno lako kwa ujasiri Bwana. Baba ukatusaidie Jehova. Tukatamke neno Bwana ili watu wasipotee, ili watu wasiangamie, ili watu wasiende shimoni Bwana. Ori karabo satarabo seke. Baba adui anawavuna kila siku Bwana. Wako wanaopotea kila siku Baba. Ukatupe waraka Jehova. Baba ukatusaidie. Baba ukatusaidie. Baba ukatusaidie Jehova. Ukatusaidie kama kanisa Bwana. Tukasimame katika zamu yetu mfame. Baba ukatusaidie Jehova. Katika jina Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba ukalisaidie kanisa lako. Baba ukatusaidie kama kanisa. Ukasaidie Jehova kama kanisa.
Karabo shantaraba kurenderebo. Rikarabo shantaraba sekerebo shantaraba sika. Baba ukatusaidie kama kanisa. Ukatupero ya utayali. Ukatupero ya ujasiri kama kanisa Bwana. Baba tunapona mtu anapotea baba. Ukatuperea huruma ya kuwahurumia. Ukatuperea huruma ya kuwarejesha kwa Yesu. Ukatuperea huruma ya kusema nao. Ukatuperea ujue huruma Jehova. Ukatusaidie tukaseme nao. Ukatusaidie baba tukaseme neno Bwana. Ukatusaidie Bwana. Baba ukatusaidie. Hatuwezi kwa nguvu zetu Jehova. Hallelujah. Baba, ututie nguvu kwa roho yako mtakatifu ili tutekeleze agizo lako la kuwafikia watu wote na neno lako lilo hai. Utupe ujasiri wa kulisoma neno lako na kulihubiri bila woga. Utuwezeshe kuona miujiza iliyoko kwenye neno lako. Utuwezeshe kuona uwezo, mafanikio, hekima, uponyaji, uzima. Haleluya. Utuwezeshe kuona uwezo, mafanikio, hekima, maarifa, uponyaji, uzima ulioko kwenye neno lako. Ili tuinuke na kulihubiri kwa uhakika na uthibitivu mwingi. Baba, utupe utayari ule ambao mitume wako walikuwa nao. Baba, unipe utayari ule ambao mitume wako walikuwa nao. Baba, unipe usemi wa kila siku ili nipate kulinena neno lako. La wokovu na uponyaji kwa kila atakaye, kwa kila nitakaye kutana naye. Baba, naomba unipe usemi kwa kila siku ili nipate kunena neno lako. Neno lako la wokovu na uponyaji kwa kila nitakaye kutana naye. Ishara za Roho Mtakatifu zikiambatana nami. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nyosha mkono wako na kulithibitisha neno lako katikati ya mataifa. Kila nitakaponena nao kwa habari yako. Bwana Yesu, nyosha mkono wako na kulithibitisha neno lako katikati ya mataifa. Kila nitakaponena nao kwa habari yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwamba habari njema zinapatana na nini? Na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ikijidhihirisha katika uponyaji na miujiza. Amina. Hapa tunamwomba Mungu ya kwamba kila siku atupe neno la kusema na mtu. Lakini lile neno atakalotupa liweze kuwa liambatane na uthibitisho wa lile nini? Na ile nguvu ya lile neno. Amina. Yule mtu ambaye tutakao tunanena neno lake, maana kwamba kwanza utaomba Roho Mtakatifu akusaidie akupe neno la siku, na lile neno atakalokupa maana kuna mtu litamfaa kwa siku ile. Na yule mtu utakapoenda kunena neno lile ambalo Mungu amekupa, maana kwamba lazima lile neno litakwenda kuthibitika katika ishara na miujiza, kwa sababu lazima ishara itambatana na lile neno ambalo Mungu amefanya ni amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hautahitaji chumvi, hautahitaji kitambaa. Utahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia katika neno ikatende kazi kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahitaji kuona nguvu za Mungu zikitenda kazi. Tunapomwambia Mungu yu hai, Mungu anaokoa, Mungu anaponya, watu wanataka kuona kwamba Mungu hakika anafanya nini? Anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nisaidie, nipe neema
ya kusema neno lako na lile neno likambatane na ile nguvu iliyoko ndani ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Dakika moja omba hilo kwamba chochote nitakachonena na mtu kikathibitike katika uthibitivu mkuu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba jioni ya leo Bwana, Baba ukatupe neema Bwana, Baba ukatupe usemi nitakaposema na mtu moja moja Bwana. Baba nipe neno la kila siku ambalo Baba nitasema na mtu ambaye Baba umemwandaa Bwana kwa ajili ya siku ya mfame. Baba lile neno ambalo Baba umeandaa Bwana kwa ajili ya kusema na yule mtu mfame. Baba ninaomba uthibitifu mkuu Bwana kupitia katika lile neno, ile nguvu ya Roho Mtakatifu inayetenda kazi katika ile neno ikajidhihirishe Bwana katika na maajabu na miujiza mfalme. Baba watu wako wakafunguliwe, watu wako wakaponywe Bwana. Baba ukanitumie kama chombo tu Bwana kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Baba ninapolinena neno lako angalau kwa mtu mmoja kwa siku mfalme, Baba lile neno likaambatane na udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Watu wako waliokuwa na udhaifu, waliokuwa na magonjwa, waliokata tamaa Bwana, lile neno utakalonipa kwa sababu umenipa roho ujasiri Bwana, nitalinena lile neno. Lakini Baba ninaomba jioni ya leo mfalme, neema yako Bwana ikanisaidie Bwana, ukaondoe hoga na hofu ndani yangu Bwana, ili nitakapolinena lile neno likalete matokeo Bwana. Baba nipe neema lile neno likalete matokeo, lile neno likalete uponyaji, lile neno likalete muujiza, lile neno likambatane na nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, achia neno lako likatende kazi, achia nguvu ya Roho Mtakatifu ikaonekane Bwana ninapoondoka Baba na kulinena neno lako, ishara zikambatane na neno lako Bwana, watu wakakuone wewe Bwana, ukajidhihirishe kwa watu Bwana, watu wakatambua ya kwamba Yesu hai mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Ori karabo shanta raba kurienderebo rianda rabo saka rabo shanta rama saka rikarabo shanta rama kurienderebo rianda rabo saka rabo shanta rama rianda rabo saka rabo shanta rama rikarabo shanta raba kurienderebo rikarabo shanta rama kurienderebo sika. Lile neno Baba likambatane na udhirisho wa Roho Mtakatifu, ishara majabu ikaonekane Bwana, nguvu yako ya kuponya ikaonekane, nguvu yako ya kufungua watu ikaonekane Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Baba ukanitumie kama chombo tu Bwana kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Basi tunaendelea. Amina. Baba, tuma wakalimani kutoka katikati yetu kwa ajili ya kwenda shambani mwako. Baba, nitume kama mkalimani kutoka katikati yetu kwa ajili ya kwenda shambani mwako. Neno lako linasema kwamba akiwapo malaika pamoja naye mkalimani mmoja katika elfu ili kumuonyesha binadamu hayo yampasayo, ndipo amuoneapo rehema na kusema muokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi. Baba, unifanye kuwa mkalimani. Baba, unifanye kuwa mkalimani kwa angalau kwa mtu mmoja kwa siku, ili kumuondoa kutoka katika hukumu ya kutokuamini, ili kwamba kwa huruma zako asishuke shimoni. Ili kwamba kwa huruma zako asishuke shimoni, bali aondoke na kuingia uzimani. Baba, unifanye kuwa mkalimani kwa angalau mtu mmoja kwa siku, ili kumuondoa kutoka katika hukumu ya kutokuamini, ili kwamba kwa huruma zako asishuke shimoni, bali aondoke na kuingia uzimani. Baba, ule ushuhuda ndani yangu wa wokovu mkuu wa jinsi ambao ulinipa mimi nisikae nao tu,
Uniwezeshe kuwashuhudia wengine. Uniwezeshe kuwashuhudia wengine. Bwana Yesu, uliponya vidonda na majeraha moyoni mwangu. Bwana Yesu, unisaidie ili niwe kinywa chako na mkono wako wa kuponya wengine. Nilipokata tamaa na kuugua kwa huzuni na upweke, Bwana Yesu, ulikuwepo kunitia nguvu. Ulinitumia mjumbe akaniombea na kuniinua. Bwana Yesu, unifanye kuwa mjumbe wa kuombea wengine na kuwainua. Haleluya. Kumbuka tu matukio mbalimbali ambayo Mungu, kuna watu walikuhudumia. Amina. Ndivyo ambavyo tunahitaji tutende kwa ajili ya wengine. Hapo tunaenda kuomba Mungu atufanye kuwa wakalimani angalau kwa mtu mmoja kwa nini? Kwa siku. Lakini Mungu atupe ile roho ya huruma kwa ajili ya kuwafikia wengine na kuwainua waliokata tamaa. Kuna wakati kuna wengine ambao wako hapa kanisani lakini hawaonekani. Amina. Hawaonekani. Wakati mimi inawezekana hatujawafuatilia kujua kwamba dini kimewapata. Inawezekana wanapita kwenye changamoto mbalimbali. Lakini Mungu akitupa neema tunaweza hata kuwafikia, hata kuwaulizia na hata kuwaombea ili kwamba Mungu aweze kuwainua katika mahali pale walipofanya nini? Walipokata tamaa. Nenda mbele za Mungu binafsi, mwambie Mungu nisaidie, nipe neema ya kusema kitu kwa mtu, kumtia moyo mtu aliyekata tamaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Asante Baba, kwa sababu nilipokata tamaa Baba, ulinipa watu Mungu wa Israeli wa kuniinua, ulinipa watu wa kuniombea Bwana, ulinipa watu wa kunisaidia mfalme. Nami nakuja mbele zako jioni ya leo, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe Bwana, angalau nipe mkalimani, angalau uwe mkalimani kwa angalau kwa mtu mmoja kwa siku. Baba, ninaomba uniwezeshe, unitie nguvu, unisaidie Bwana, niweze kusema neno angalau mmoja kwa mtu anayepotea Bwana, lakini zaidi yote unisaidie Bwana, ili niweze kuwatia moyo wengine, ili niweze kuwainua wengine, ili niweze kuwasaidia wengine, ili niweze kuwainua watu waliokata tamaa. Baba nisaidie, Baba niwezeshe Bwana, ukaliwezeshe kanisa lako likasimame Bwana pale ambapo mtu amekata tamaa. Baba nisaidie kumuinua Bwana, nisaidie kumtia moyo, nisaidie kumwombea, nisaidie kumfuata, nisaidie kumtembelea, nisaidie kusema naye. Baba nisaidie Bwana, yule ambaye ni mgonjwa mfame, Baba nipe neema ya kufika kwake, nipe neema ya kumtembelea hospitalini, nipe neema ya kusema naye, nipe neno kwa ajili yake mfame. Baba ukalisaidie kanisa, tukatembee katika roho ya umoja, tukatembee katika roho ya huruma Baba, ukatusaidie mfame. Baba ukatuwezeshe mfame, angalau siku moja Baba nikawe na neno na mtu mfame, nikamuinue mtu aliyekata tamaa, nikamuinue mtu aliyejeruhiwa mfame. Baba ukatusaidie, Baba ukatuwezeshe Bwana, kwa neema yako mfalme, watu wako tutainuka tena Bwana, ukatuinue tena mfalme, ukalinue kanisa kwa upya, ukalinue kanisa kwa upya pale ambapo tulilala Bwana, ukatusaidie tuinuke Bwana, tuwe na ile roho ya huruma kwa ajili ya wengine wanaopotea mfalme. Baba ukatuwezeshe, Baba ukatusaidie Bwana, ukatupe neema Jehova ya kuwainua wengine Bwana ambao wanapotea Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu, unisaidie ili niwe kinywa chako na mkono wako wa kuponya wengine. Ili niwe kinywa chako na mkono wako wa kuponya wengine. Baba, nikikaa chini na kutulia na nisipotaka kutangaza habari njema iletayo furaha kuu kwa wengine, Bwana Yesu, Bwana Yesu, neno lako liwe kama moto mifupani mwangu, ili kwamba nisijizuie. Bwana Yesu, neno lako liwe kama moto mifupani mwangu, ili kwamba nisijizuie.
Hallelujah. Nitasoma. Nami nikisema sita mtaja wala sita sema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwapo kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili wala siwezi kujizuia. Baba, moto wako wa injili uwake mioyoni mwetu. Baba, moto wako wa injili uwake hivyo moyoni mwangu siku zote ili nisiweze kustahimili, bali nilinene neno lako na kuondoa wengine kwenye giza na kuwaleta nuruni, kama neno lako lisemavyo. Haleluya. Ni parefu kidogo, nitasoma. Moyoni mwangu nimeliweka neno moyoni mwangu, ukawaka moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka, nalisema kwa ulimi wangu. Kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu huniimiza. Tazama, tumbo langu ni kama divai iliyozibwa, kama viriba vipya hii karibu na kupasuka. Nikanena ili nipate kutulia, nitafumbua midomo yangu na kujibu. Tena hata Sila na Timotheo walipotelemkia kutoka Makedonia, Paul akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Tena akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho waniondoe. Haleluya. Baba, tusimame. Amina. Hapa tunaomba moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka ndani yetu. Naomba tusimame, tunaendelea. Baba Mtakatifu, watumishi wako waliposikia moto wako ndani yao na msukumo na wivu wa kazi yako, waliinuka na kutenda. Waliinuka na kutenda. Moto wa injili uwake ndani yangu. Moto wa injili uwake ndani yangu. Moto wa injili uwake ndani yangu, ili niinuke na kunena neno lako na kuwaleta wengi kwa Yesu, na kuwarudisha wasishuke shimoni. Moto wa injili uwake ndani yangu kuanzia sasa, ili nisijizuie kunena neno lako na kutenda kama neno lako linavyosema. Bwana Yesu, unitume mimi hata kama nitadhiakiwa na wale nitakaosema nao neno lako. Bwana Yesu, unitume mimi hata kama nitadhiakiwa na wale nitakaosema nao neno lako, lakini kwa uwezo wako nitanena, kwa kuwa ninajua kwamba wewe utalithibitisha lile neno ninalonena. Unitume kama vile ulivyowatuma watumishi wako walionitangulia, maana neno lako linasema, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake, lakini walidhia,
lakini waliwaziaki wajumbe wa Mungu kuyadharau maneno yake na kuacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Baba, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, anitie ujasiri niseme na kuponya katikati ya watu, ili wajue kwamba Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, unitie ujasiri niseme na kuponya katikati ya watu, ili wajue kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu aliye hai, mkombozi na mponyaji wa ulimwengu, kama vile ulivyowajibu wanafunzi wa Yohane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo hapo la kuomba, amina. Kabla tujaendelea, Mungu atupe roho nini? Roho ya ujasiri. Kama tulivyosema kujua, hata kama tutadhiakiwa kwa namna yote ile, lakini ile ujasiri Mungu atakayetupa hatutaogopa. Amina. Hatutaogopa. Tutakuwa kama kalimani, tutalinena neno. Moto ule wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka ndani. Ukiwaka hatutatulia. Amina. Hatutatulia. Tumwambie Mungu, moto wako uwake ndani yangu. Nisitulie. Amina. Tuweke ile agano na Mungu na Roho Mtakatifu kwa dakika chache wakati tunaendelea na haya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Baba, achilia moto wako wa injili uwake ndani yangu Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, moto wako wa injili uwake ndani ya kila mocha, wala asiweze kujizuia kwa namna yote ile Bwana. Baba, ukatusaidie, ukatupe roho ya ujasiri Bwana, ili tukalinene neno lako kwa ujasiri wote Mfalme. Baba, ukatusaidie. Baba, moto wako ukawake, moto wako ukawake, moto wako ukawake Bwana, ukawake ndani yetu Bwana. Na pasiwepo na mtu wa kujizuia, pasiwepo na nafasi ya kujizuia, pasiwepo na nafasi ya kukaidi, pasiwepo na nafasi ya kutoa kisingizio, pasiwepo na nafasi ya kurudi nyuma, pasiwepo na nafasi ya kugairi Bwana. Kila roho ya kugairi tunaikataa, kila roho ya hofu tunaikataa, kila roho ya mashaka tunaikataa, kila roho ya kugairi tunaikataa katika jina la Yesu. Baba, achilia moto wako wake ndani yetu, achilia moto wako wa injili ukawake kwenye mifupa yetu, moto wako wa injili ukawake ndani ya kila moja Bwana. Pasiwepo na atakayejizuia kwa namna yote ile Bwana. Moto wako utakapowaka ndani yetu, hatutaweza kujizuia kwa namna yote ile Bwana. Baba, neema yako ikatuachilie, neema yako ikatufunike Bwana, wala tusiweze kujizuia kwa namna yote ile Bwana. Maana moto utakapowaka ndani yetu, hatutaweza kujizuia kwa namna yote ile. Roho Mtakatifu katusaidie, ukalisaidie kanisa lako Bwana, ili likai nuke na kutenda kazi yako kwa haraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tukushukuru. Haleluya. Haleluya. Naendelea. Tunaenda tunasoma neno hapa. Haleluya. Baba, Roho wako Mtakatifu anitie ujasiri niseme na kuponya katikati ya watu, ili wajue kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu aliye hai, mkombozi na mponyaji wa ulimwengu, kama vile ulivyowajibu wanafunzi wa Yohana ukawaambia, enendeni mkamweleze Yohana hayo mnayaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema. Baba, unipe midomo yenye kibali. Baba, unipe midomo yenye kibali kwa ajili ya kunena neno lako, kama vile ulivyogusa midomo ya Isaya kwa kaa la moto. Gusa midomo yangu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Gusa midomo yangu
kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ili nilinene neno lako kwa ujasiri. Ili ninene neno lako kwa hekima na ujasiri. Niwe baraka kwa wale wanaonisikiliza na kwa wale wanaohitaji wokovu na uponyaji. Ili niwe baraka kwa wale wanaonisikiliza na kwa wale wanaohitaji wokovu na uponyaji. Ee Baba, unipe midomo yenye kibali kwa ajili ya kunena neno lako. Neno lako linasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kala moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, nimekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa, imefunikwa. Amina, haleluya. Tumeomba Mungu atupe midomo ya nini? Midomo ya kibali. Amina, midomo yenye kibali. Amina, tukipewa midomo yenye kibali, maana yake hatutatumia nguvu. Amina, hatutatumia nguvu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupeleka habari njema, kwa sababu kibali cha Roho Mtakatifu kitakuwa tayari kimeshatutangulia. Tutakapokuwa tuna neno la kusema kwa mtu asubuhi, tayari Mungu ameshatupa nini? Ameshatupa kibali. Tutatembea na hicho kibali na watu watafungulia wenyewe, kwa sababu tayari udhihirisho wa Roho Mtakatifu unaenda unaambatana na nasi kila siku itwapo leo. Amina. Basi tuombee hii roho ya nini? Roho ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe roho ya kibali iwe katikati yetu, iwe katikati ya kanisa, iwe katikati hata ya yule jirani yako. Muombe Mungu ampe roho ya nini? Roho ya kibali. Kadi ye midomo yenye kibali. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Baba, ninaomba midomo yenye kibali Bwana, ili tutakaponena neno lako mfame, tutakaponena neno lako, watu wako wakae tayari kutusikiliza, watu wako wakae tayari kulipokea Bwana. Baba, tupe midomo yenye kibali mfame, maana unatumia kinywa changu Bwana, ukakitumia kinywa changu Bwana kwa ajili ya kulinena neno lako. Baba, ninaomba achiria midomo yenye kibali kwa ajili ya kulinena neno lako. Achia midomo yenye kibali katikati ya kanisa Bwana, tutakapotoka kama kanisa kwa ajili ya kulinena neno lako nje ya mataifa Bwana, nje ya kanisa ili Bwana, katika makanisa mbalimbali, katika maeneo mbalimbali. Baba, tuende na kibali chako. Baba, tuende na udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Baba, kibali Baba kikae pamoja nasi. Baba, ukatupe midomo yenye kibali tunaponena neno lako Bwana. Kibali chako ikatufunike, kibali chako ikatuatamie Bwana, ili Mungu wa majeshi, neema yako ikalifunike Bwana, neema yako ikaliatamie neno lako. Watu watakao tusikiliza Bwana wakawe tayari kutusikiliza kwa sababu ya kibali ambacho Mungu umetupa Bwana. Ukatupe midomo ya kibali mfame, ambayo itatuwezesha mfame kwa ajili ya kupeleka habari njema kwa haraka. Baba, midomo yenye kibali italiwezesha kanisa kupeleka injili kwa haraka, na watu wako kufunguliwa, na watu wako kuwekwa huru Bwana. Baba, asante kwa ajili ya midomo yenye kibali ambayo umeiachia katikati ya kanisa. Asante kwa ajili ya midomo yenye kibali ambayo umeiachia ndani yangu. Asante kwa ajili ya midomo yenye kibali ambayo umeiachia katikati yetu Bwana. Baba, tunapokea sasa, tunapokea midomo yenye kibali katika jina la Yesu. Tunaipokea sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya midomo yenye kibali ambacho Baba umetupa jioni ya leo. Baba, tunapokea kwa imani, na kwamba Baba utakapotupa hicho kibali mfame, udhihirisho wa Roho Mtakatifu utaenda pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru. Sante kwa sababu umetupa midomo yenye kibali Bwana kwa ajili ya kulinena neno lako. Sante kwa ajili ya roho ya ujasiri ambalo Baba umetupa Bwana. Baba, asante kwa sababu hatakuwa na woga tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Neno lako linasema, kwa maana yampasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kutafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuko kwenye kipengele cha mwisho kabisa hapa, lakini kuna neno nilisema mwanzoni kwamba
tuna wale ambao tuna waubiria au tunanena neno lakini hatuwafuatilii na kuona kwamba wanasimama amina na kudumu katika nini katika wokovu na kudumu katika kumjua Mungu amina. Kwa hiyo naomba kwa dakika moja tuombe Mungu atusaidie wale ambao tumeomba midomo yenye kibali. Tumepata midomo yenye kibali tukanena na watu amini. Tuwafuatilie ile neema ya kuwafuatilia ili waweze kudumu katika huo wokovu ambao sisi tumedumu nao mpaka sasa. Amina. Ile roho ya kufuatilia ile neema Mungu atusaidie tuweze kuwafuatilia asipotee hata mmoja. Tutakaye nena naye hakikisha afanye nini hapotei mpaka anafika mwisho. Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Baba ninakusii katika jina la Yesu. Baba tunaomba ukatusaidie Bwana. Kila ambaye Mungu tutanena naye Bwana. Na Baba tutamuongoza sala toba Bwana. Na atakuwa tayari kuokoka Bwana. Na atakuwa tayari kupokea kwa Bwana mwokozi wa maisha yake. Baba ukatusaidie Bwana ili tukaweze kuwafuatilia mfalme na zaidi yote Mungu wa majeshi ukatufuatilie Bwana. Tukaweze kuwafundisha, tukaweze kuwalea maana ni watoto Bwana. Tukaweze kuwalisha maziwa, wakaweze kukua katika wokovu, wakaweze kukua katika neema Bwana kama vile ambavyo Mungu katusaidia tukakuwa katika hiyo neema Bwana. Baba ukatupe walimu fame ambao watawafundisha watu wa Bwana ambao watazidi kudumu katika wokovu. Baba ukatusaidie wasirudi nyuma Bwana bali wakakulie wokovu Bwana, wakanywe maziwa yasiyogoshiwa mfame neno lako Bwana, wakaendelee kuishi asipotee hata moja Bwana, na kila atakayemhubiria Bwana asipotee hata moja katika jina la Yesu, na shetani asiwakamate huko aliko, na shetani asiwazuie kuendelea na wokovu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Tunamzuia yule adui ambaye anawakatisha tamaa, hata wakatisha tamaa tena, zile roho za kukata tamaa ndani yao hazitakuepo tena. Baba utusaidie tuendelee kuwalea, tuendelee kuwatunza, tuendelee kuwafuatilia ili asipotee hata moja. Ukatusaidie Bwana, ukatupe neema Bwana ya kuendelea kudumu katika kuwaombea, ya kuendelea kudumu katika kuwafundisha neno ili wakaendelee kukua, wakaendelee kudumu katika wokovu ili wasipotee hata moja. Baba ninaomba jioni ya leo yule ambaye Baba utanipa katika mikono yangu Bwana, Baba ninaomba asipotee katika jina la Yesu. Wale ambao utawaleta katikati ya kanisa hili Baba ninaomba asipotee hata moja. Wale ambao Baba tutawaombea wakiwa mitaani Baba asipotee hata moja. Wale ambao tutawaombea Baba hata walioko masokoni Baba tunaomba asipotee hata moja, bali wakakue katika neema ya wokovu. Baba ukawape watu sahihi watakaowafundisha, ukawape watu sahihi Bwana watakaowaongoza, watakaowalisha maziwa Bwana, watakaowalisha neno Bwana, wakakue katika wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Baba tunawafunika kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu unawaleta Bwana na tunawapokea katika jina la Yesu. Asante kwa sababu watadumu katika neema ya wokovu. Asante kwa sababu hakuna atakayepotea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu adui hatawagusa, adui hatawapoteza, hatapotea hata moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Baba tunawafunika kwa imani kwa sababu umetupa watu Bwana, umetupa watoto Baba, tunajua ni watoto wachanga Baba. Asante kwa sababu watoto hawa watakwenda kudumu, watakwenda kukua katika neema ya wokovu na hatapotea hata moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Basi tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mafuno mengi ambayo yanakuja. Haleluya. Yaani kiwango cha makofi tulopiga kilingani na mavuno ambayo Baba ameachilia. Haleluya. Haleluya. Hayo mavuno yapo. Amina. Ni mengi yanakuja. Tujiandae tu wasipotee. Amina. Waendelee kudumu, waendelee kukua kama sisi tulivyodumu. Basi tutamalizia kipengele cha mwisho. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kukutumikia. Asante Roho Mtakatifu kwa kunishirikisha katika ushuhuda wa Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kufunua uzima
na kuto kuharibika. Baba, nina kushukuru, nina kushukuru kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kukutumikia. Asante Roho Mtakatifu kwa kunishirikisha katika ushuhuda wa Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kufunua uzima na kuto kuharibika. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, asante kwa kunishirikisha katika kudhihirisha uwezo, upendo na huruma za Yesu kwa wanadamu. Bwana Yesu, asante kwa kunishirikisha katika kudhihirisha uwezo, upendo na huruma za Yesu kwa wanadamu. Amen. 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 Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haya tuliyoomba yamekuwa. Amina. Tumeweka agano na nani? Na Mungu. Amina. Ya kwamba angalau siku moja tutanena neno, tutamshirikisha mtu neno. Amina. Tumeweka agano na Mungu. Na Mungu ametupa midomo yenye kibali. Hatutaogopa, roho ya hofu ziko tena katikati yetu. Maombi ya kesho tarehe 22 mwezi wa kwanza ni maombi kwa ajili ya wababa wanaume. Mina. Amina. Karibu kama kuna matangazo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangazo moja hapa kwamba mzee Maxi Esijila amefiwa na kaka yake na wamezika leo Dodoma. Amina. Kuna kidogo, kuna kiwimbi fulani hapa kinapita pita. Amina. Sijajua ndio wakati wa mavuno. Amina. Lakini tuendelee kumomba Mungu, tuendelee kujifunika kwa damu ya Yesu, tuendelee kuomba ulinzi wa Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Lakini pia tuombe faraja ya Roho Mtakatifu endelee kuwa pamoja nao. Amina. Amina. Basi nitaomba tu Mungu aendelee kuwafariji. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakuja mbele zako tena Mungu Mtakatifu, tazama familia ya Max Lesijila wamefiwa. Tunaomba faraja ya Roho Mtakatifu ikae pamoja nayo mfame. Baba, tunaomba faraja ya Roho Mtakatifu ikafunike familia yake na pia na wote ambao